bet come from to your deep bet. Says he bet come from to your deep bet. Says he bless come from to your deep bet. Ahalan wa sahalan kwa mara nyingine mtazamaji wa ODTV na karibu katika Arocho Skona makala ya kwanza mwaka huu 2021. Hii leo tunaangazia mechi sita. Mechi ya kwanza ni mechi ya bara Afrika, Kenya anapiga dhidi ya Misri, alafu mechi tano ya kufuzu kombe la ulimwengu kule bara Ulaya ambapo mechi ni mechi tano. Siko peke yangu, niko na mwenzangu Jushman ambaye tutakutana dadisi kuchambua na kungamua mechi hizo sita. Naam Jushman, chini ya masaa 34 papa hapa katika uwanja wa Moi Kasarani, Misri anapiga dhidi ya Kenya. Mechi ya kwanza walipiga kule Cairo, walisajili sare. Tutarajie nini? Arocho, mechi hii itakuwa mechi nzuri. Itakuwa mechi ngumu sana. Mechi zote za tumai kupata alama tatu ili waweze kufuzu katika kombe la bara Afrika msimu ujao. Arocho, mechi hii naona vijana wa nyumbani wataweza kujikakamua na watapata ushindi dhidi ya Misri kwa bao moja. Naam Jushman, mechi ya pili ambayo tunaangazia tunaelekea bara Ulaya. Mechi ya kwanza ya ufunguzi katika kundi ba michuano ya kufuzu kombe la ulimwengu, Muhispania anamkaribisha Mgiriki. Tarajia nini? Arocho, Muhispania akicheza nyumbani huwa kazi rahisi sana kwake. Mechi hii naona Muhispania wataishinda Ugiriki. Wataishinda kwa urahisi na itakuwa zaidi ya mabao mawili. Mechi ya tatu ambayo tunaangazia hii leo Jushman ni mechi kati ya Wales na Mexico. Mechi ya kirafiki. Mtizamo wako? Arocho, mechi hii naona itakuwa mechi ambayo itakuwa na mabao mengi sana. Sababu Mexico ukiangalia mpira ile huwa wanacheza ulo huko bara Amerika. Wana uzoefu wa kufunga mabao mengi sana. Naona mechi hii itakuwa na zaidi ya magoli matatu. Na mechi inayofuata siku ya Jumamosi, Czech anamkaribisha Belgiji katika mechi ya kundi E, dimba la kufuzu kombe la ulimwengu. Arocho, mechi hii inaipatia Ubelgiji pato mkubwa sana kushibuka na ushindi. Manake jinsi wanavyocheza mpira wao, naona watebuka na ushindi kwa urahisi. Hatimaye tuangazie mechi ya kundi cha Bulgaria anamkaribisha Muitaliano kombe la ulimwengu. Kumbuka Muitaliano amekuwa kisuasua sana katika michuano ya kufuzu dimba la ulimwengu. Arocho, mechi hii itakuwa mechi ngumu sana kwa Italiano. Waitaliano wanacheza ugenini na Bulgaria pia kule kwao nyumbani si wa rahisi vile. Mechi hii naona Waitaliano wataibuka na ushindi ijapokuwa watapata magoli chini ya magoli mawili. Na mechi ya mwisho Jushman ambayo tunaangazia hii leo, Romania anamkaribisha Mjerumani. Amekuwa kitamba sana Mjerumani. Arocho, mechi hii itakuwa mechi rahisi sana kwa Wajerumani. Manake Romania wamekuwa wafanyi vizuri sana. Wajerumani naona wataibuka na ushindi na watakuwa na ushindi wa zaidi ya mabao matatu. Ni katika hali ya kufunganya funganya show ya leo. Usisahau kwamba matayarisho yanaendelea. Unaangalia kwamba uwanja unawekwa tayari kwa mechi hiyo kati ya Kenya na Misri hiyo kesho. Habari njema kwa wewe mwekezaji ndani ya Odibets, manake mega jackpot ya Odibets kwa sasa inazidi kutamba. Upate mechi 12 na zaidi utapata bonus. Hata wewe ambaye hautopata lolote, yani zero, ndani ya hizo mechi 17 kwenye mega jackpot ya Odibet, usikonde, manake wewe pia utapata bonus. Manake ndani ya Odibet tunakujali wewe. Says he bet come from to your deep bet. Says he bless come from to your deep bet.